Mumefurahi hoye. Mumefurahia baba. Sasa sisi tumekuja hapa kwa majina, mimi naitwa Eugene Wamalwa. Najua mimi nimekuwa waziri wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na ametuma hapa na Mheshimiwa Kioni tuambatane na baba na mama tuje tuone hii daraja, kazi ambayo alikuwa ameanzisha na baba. Memkaribisha. Na vile umeelezewa sisi wakati tumekuwa ndani tulikuwa na subsidy ya kazi mitaani. Tulikuwa kila mwezi tunatoa bilioni 2 kusaidia vijana wetu kidogo kidogo mitaani waweze kupata kitu. Hiyo bilioni 2 vile hawa jamaa wa Kenya kwisha wameingia, imefanya nini? Imekwisha. Tulikuwa tunatoa kwa mafuta. Wana boda boda mko? Kuna pikipiki inatumia diesel hapa? Kuna pikipiki inatumia mafuta taa hapa? Si pikipiki zote mnatumia petroli kama ile inaenda kwa gari ya Ruto? Hiyo petroli imepanda kabisa. Kama alikuwa anapenda hustlers, boda boda ndio hustler na bangapi? 1. Tulikuwa natoa bilioni 18 ili kuweza kupunguza bei ya mafuta kidogo. Leo vile Kenya kwisha wameingia, hiyo imefanya nini? Imekwisha. Nataka ninyi mjiulize, hiyo pesa imeenda wapi? Ndio sababu mlikuwa mnaambiwa ati pesa mifukoni, watu wa Githurai. Kuna pesa imeingia mifuko yenu? Niwaambie siri. Ile pesa yenu ya subsidy ndio wabunge wanatunga laini kule State House. Wananunua wabunge wa Azimio. Badala ya Ruto kuweka pesa mifukoni mwenu, watu wa Githurai, anaweka pesa kwa mifuko ya wadosi waheshimiwa wa wabunge. Ningekuwa London Mambo Motele ningeuliza, je, huo ni ungwana? Watu wa Githurai, ni ungwana kweli? Mtu anapata shilingi milioni 1 kwa mwezi, mbunge anaongezewa na Ruto. Wewe hasla wa Githurai, hata ile kidogo menyanganywa kwa bei gali ya mafuta. Ni ungwana kweli? Ndio sababu tumekuja na baba. Baba ametoa ilani, nyuma ya siku 14, sasa ni 12. Kama bei ya unga haitashuka, vijana mko tayari? Kama bei ya mafuta haitashuka, kama bei ya kila kitu haitashuka, mko tayari kutembea na baba? Mko tayari? Mko tayari kujitokeza? Mko tayari na hawa wakora? Asanteni, Mungu awabariki.